People like that there. Kuna watu wengi kule nje. Sawa eh? Wakuu lazima tujipime sasa kama si ni viongozi au ni wababaishaji. Sawa sawa eh? Unajua BF Suma jinsi ilivyo rahisi. Unaweza kujishangaa una wini na wababaishaji wako. Hiyo ni weakness kubwa sana BF Suma. Hello? Hello. Yaani unaweza kushangaa una wini na uzembe wako na uvivu wako una wini unashinda. Alafu unaonekana mtata, unaonekana kiongozi mkubwa lakini unajua kabisa mimi hapa ni mtovu. Kuna kitu fasi sijakifanya. Sasa chomi sikipendi. Sipendi kabisa hicho kitu. Najua kabisa hapa kuna kitu fulani hapa sijakifanya. Lakini nimeshinda gari. Sawa? Kwa mfano mimi binafsi kuna kitu ambacho sijakifanya. Sijawahi kujua ni watu 40 na mwezi mmoja au miezi mitatu. Kulikuta watu 40 pop kwenye system. Hiyo inaniuma sana mimi. Nataka nifanye mwaka huu. Yoyote ambaye anataka ku create momentum hapa ambaye ni kiongozi. Inabidi ndani ya miezi mitatu mpaka sita. Ajione watu wangapi? 40. Hapo ndio kipanga sasa. Manake every single day ana wana anafanya, si ndio eh? Ana home meeting anafanya nini? Anafanya. Hapo ndio vipanga. BF. Sawa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kuna watu ambao wanaweza ku go senior diamond ndani ya mwaka huu. Kama tukifuata maelekezo ndani jamani. CVO ya kiongozi na maelekezo ya viongozi ambao anawapatia. Hello? Yes. Wewe ukiwa samaki ambaye ni mbichi unakunjika unaelezeka una kwa mfano Hamisa aliongea kitu kimoja juzi. Kuna watu ambao wana viongozi wao. Sawa eh? Ana kiongozi wake labda Jetu, ana Hamisa, anakuja Mbogo, anakuja Ndobandola, anakuja Mwijage. Anavuka wote hao anaenda kwa nani? Kwa Mwijage kule. Au kwa nani? Kwa Ndobandola. Anza kwa kiongozi wako mheshimu kwanza huyu. Edification na chain yake, si ndio eh? Nishawahi kufundisha mara nyingi kuhusu chain of edification, si ndio eh? Maana yake ni kwamba nondo ambazo unazipewa jamani, inabidi uzifanye nini? Usifanyie kazi. BF. Wangapi wakutaka kufanyia nondo jamani hizo kazi? Hakuna kisingizio. Sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe unavyosema kama champion, unajua mimi hali yangu ni mbaya kiuchumi. Unajua mimi size hali yangu. Sikia nikwambie hiyo hali yako si ndio sababu uko BF Suma, si ndio? Unatakiwa ufanye ili uingize hela au? Ndio. Swala sio kwamba una matatizo. Swala ni kwamba mtazamo wako ukoje. Visingizio sisi na mtaji na hiki hayo ni visingizio. Sawa sawa eh? Wewe ndani yako ukoje. Ndio maana hapo kuna mwaka huu inabidi uweze kuongeza belief yako. Sema belief. Belief. Imani. Na imani iko hivi. Utagundulika tu. Wewe kama una imani fani, utagundulika. Hello? Yes. Sawa sana mchungaji ambaye anajifanya kwamba ana imani. Alafu kumbe na nini? Ikitokea pepo anafanya nini? Chana kimbia, si ndio? Kwa nini? Kuna vitu kule hajafanya nini? Hajavifanya sirini, si ndio? Atagundulika tu. Hasa na BF Suma kama hauna imani. Kama haufanyi affirmations. Hasa, kiongozi, mimi naamini sana BF Suma. Unaamini nini? Imani na kipimo chake. Ibrahim alipimwa kwenye nini? Kwenye imani. Ikaja kanuni imani na matendo. Aliambiwa nenda. Hajui anakoelekea fanya nini akae? Akaenda. Hiyo ni nini? Imani nini na matendo? Na matendo alipimwa. Akaambiwa kamchinje nani? Mwanao, si ndio eh? Ni hivi katika ulimwengu wa roho Ibrahimu alimchinja mwanae. Ila Mungu alifanya nini? Alimzuia, si ndio jamani? Ndio. Lazima imani ipimwe. Imani yako kwenye mafanikio inapimwaje? Inapimwa na unafanya affirmation peke yako nyumba? Imani. Unafanya visualization. Hiyo vision book ulionayo wewe, vision book. Sio ya kutembea nayo kwenye mkoba, ni ya kuangalia na kujiona kwamba unatimiza nini? Sio kwa ajili ya faida ya kiongozi. CVO au Ndobandola. Ni kwa ajili ya faida ya nani? Yako mwenyewe. Ukichiti ni wewe. Ukienda ulimwengu ulingoni unapigwa. Sawa eh? Wewe kama ni bondia peke yako upige push up, ufanye mazoezi. Si ndio eh? Lazima utaibisha kwenye nini? Kwenye ulingo. Utapwaya tu. Sawa eh? Tumeongea mambo muda mrefu sana, sio fanya visualization, soma malengo yako, fanya affirmations. Nimegundua watu wengi, hasa kina mama hawafanyi affirmations. Wanafurahia affirmation imani. Affirmations hawafanyi, visualization hawafanyi. Wanavyoangalia kwenye TV nyumbani kwao ni vibovu kila siku. Wana Azam TV vingamuzi, wanaangalia tamthilia. Nini ile? Tamthilia zote wanazifahamu. Si ndio? Sikia nikwambie, hata majumbani kwenu lazima kuwepo na mazingira ya mtazamo. Mtoto wako namtengeneza anakuwa nani?
Haiwezekani binti yako anakuwa anakona kila siku unasikiliza huba. Hello? Kabinti kako pale, hakajui kama kuna network marketing, hakajui kama kuna Les Brown, hakajui kama kuna David Monita, hakajui. Wakati wa tata, akina Serena Williams, akina nani, Tiger Woods, yuko na mtoto wake anamfundisha golf, mdogo kabisa. Uhuru Kenyatta alikuwa yuko Ikulu na baba yake, si ndio? Ndio. Eh! Hey! Mazingira ya nyumbani kwako. Mtu akija nyumbani kwako ataona huyu anaamini au haamini. Ataangalia, tu lazima atakushangaa. Mbona umebandisha mimi? Sasa niko nabandika vision book yangu chumba, nabandika sebuleni kwangu. Ukija mgeni nimebandika, mimi ni milionea, utajijua wewe mwenyewe. Shauri yangu. BF. Eh, hey, wewe kama ni Mkristo, mtu akija kwako atagundua wewe nani? Mkristo. Kama ni Mkatoliki, kama ni Msabato, kama ni Muislamu, kuna dalili zitaonekana, si ndio? Kwani Waislamu hapo mwafahamu? Kwa nini? Kuna science, si ndio? Wewe kuna vitu ambavyo vinafanya unaamini. Naamini, haufanyi affirmations. Hautaamini. Naamini, hausomi index kali yako kila wakati. Ufanye nini? Utaamini au watu hawaamini. Naamini. Haukai kufanya auto suggestion ambayo iko chapter 4 kwenye kitabu cha Think and Grow Rich. Hautaamini. Naamini hautembelei sehemu ambazo zina ndoto yako. Akili yako inakuwa haiko clear. Ujui unataka nini? BF. Kuna kipimo cha kuamini. Huwezi kuniambia unaamini wakati haufanyi mazoezi ya nini? Ya kuamini. Wanatoa mfano jana, nimetoa mfano nani wa wale watu 12 ambao walitumwa na Musa kwenda kupeleleza nchi, si ndio? Kuna watu 10 ambao walirudi wako negative. Na wakaambia tujumbe nini? Negative. Kwa sababu ndani yao walikuwa wanajiona wao ni panzi. Lakini kuna watu wawili ambao walikwenda kwenye ile nchi, lakini wakaona nini? Kwamba wanaweza kuwapiga. Asa ukienda ku track back, ukienda kufuatilia wale watu 10, walikuwa na association gani? Marafiki zao walikuwa ni marafiki wa aina gani? Walikuwa ni watu wa namna gani? Walikuwa ni watu wa imani kuanzia mwanzoni? Walifanya mazoezi ya kuamini? Walikana nani? Walikuwa wanaongea nini? Utagundua walikuwa wanapuaya kwenye mazoezi au uzoefu wa imani. BF. BF. Ukisoma si Biblia inasema wanawali 10. Si wangapi wakawa hawana mafuta? Yale mafuta ni uzoefu wa imani. Mtu ambaye ana uzoefu wa kuamini katika mafanikio na mtu ambaye hana uzoefu wa kuamini katika mafanikio ni watu tofauti. Acha visingizio. Oh, mimi siwezi kusoma kitabu. Mimi kitabu ni kazi, mimi ni mzee. Uzee kwanza ni kwenye akili yako. Mimi siwezi Facebook, mimi ni mzee. Ukisema tu mimi ni mzee tayari funafa nini? Zinafungwa. Kwa sababu unakwambia umeipa akili yako nini? Kisingizio. Kila ukitaka kufanya inasemaje? Mimi ni mzee. Lakini Colonel Sanders ambaye ameanza KFC alianzisha akiwa ni mzee. Donald Trump amekuwa rais wa Marekani kwa miaka mingapi? Oh, na yule ni tajiri, ni tajiri lakini si mwanadamu kama una miguu miwili, si ndio? Hello. BF. Super. Kwa mwaka huu just be different. Amua wewe mwenyewe kulipa gharama kwa ajili ya mafanikio yako mwenyewe. Mafanikio sio ya mwijaji. Mafanikio sio ya chenza, sio ya ndobandola, ni ya kwako mwenyewe. Kwa usipofanya affirmation, usipopiga simu, usipofanya kazi zako, usipoamua kuwa kiongozi ni kwa ajili yako na ya nani? Yako mwenyewe, si ndio eh? Unasema na sikia nikwambie, hiyo notebook ambayo umeichukua, hiyo diary mwaka huu ukakipanga unampima kwenye diary. Your calendar is your calculator. Diary yako sio kalenda yako? Ndio. Unaangalia pale kuna namba ngapi? Kuna appointment ngapi hapo? Baba, unaangalia huyu kafe. Unafungua pua amna. Ah, huyu kafeni. Au ziko simu za wateja tu. Simu za watu wa appointment. Wakuja kwenye presentation yako? Hakuna. Hana home showcase. Unasema huyu tayari. BF. Sio unanielewa vizuri eh? Ndio. Ko is you. Ni mafanikio yako mwenyewe. Kuamini nani? Ni hivyo. Hivyo. Si amjatoa sadaka, ni hivyo. BF. Suma. BF. Suma. Sikia nikwambie kitu kimoja. Ni kwamba ukiwa BF Suma inabidi uamue kuwa kiongozi. Uongozi ni majukumu. Sawa eh? Uongozi ni nini? Sio cheo.
Uongozi ni ushawishi. BF. Suma. Ndio. Inawezekana uko star 2, uko star 3, lakini unafanya majukumu ya kiongozi. Hello. Hello. Mtu ambaye anafanya majukumu ya kiongozi siku moja hata ule uongozi wake utadhihirika kwenye matokeo. Hello. Yes. Huwa napenda kuambia watu kipindi kile ambacho tuko pale makumbusho. Tunawaambia watu, mimi na Mwijage hapo tumeondoka sasa. Hapo simu zinakuja ka. Mko wapi? Mko wapi? Wanaongea mko wapi ni star ngapi? Star 6 au leader. Au star 5. Ambia chapo ni fanya wewe. Fanya mwenyewe hiyo seminar present. Fanya, jiamini. Ah, mpaka nyewe viongozi mje. Sisi ni malaika au? Au tukiongea ndio hela zinatokea kwenye ulimi hivi. Watu wajiunga, si ndio? Eh? Maanake ni kwamba mimi nilianza kufanya seminar mbele za watu. Nikiwa niko star ngapi? Star ngapi? Star ngapi? Niko mbele za watu. Bariki anakuja pale Masatu, chini niko star 3, pale chapa star 3 na close. Naongea mtazamo. Niko star 2 niko mbele za watu. Asa inawezekana usipate stage, watu washakuwa wengi, viongozi wako wengi. Maanake gharama yako unaipa kwenye 1-1, si ndio? Si ndio eh? Eh, hey, unaamua kuwa kama King David, Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alikuwa mfalme kabla hajaingia ikulu. Alipitia uzoefu wa nini? Wa mfalme. Pia. Sasa eh, aliua dubu, akaua simba, akamua Goliati, baadaye akaenda wapi? Ikulu. Akawa anashinda vita, si ndio? Asa wewe dubu wako ni 1-1. Si ndio eh? Mtu wako ameanza mmoja. Umtreat vizuri kama kiongo? Jana kuna leki, kuna watu wamekimbia, wameacha watu wao kwenye magroup mwanangu. Yaani mtu ana watu wake, kiongozi ame round pale, yuko anawafanyia nini? Closing. Sindi?